nyuangalizi mapija waleda wela hensanu kwansanu ngarjunda waharuma omji wa fumbuni haumoni sanika na oskwade wei nungarendu haruma majlisi ya ustazi aurambe kazi ujundu haruma omji wa sungusa wonga mjoka na wanazoni wanti pia omji wa fumbuni nuwaze wa omji wa fumbuni heli wa shangri ya woe shuli ya oskwade wei ya shuli ya fundi watu wa memta tena ye kazi tena ujundu haruma omji wa fumbuni awede manakana oskwade wei nurundu shwa bahada sina fundi watu fundi Muhammadi ya releze mbabi ngarona uka na zendrogo zilu kana zendrogo heli za jushidiwa harumomji wa funguni sika rudozi ona haku ngapo wandu kana hata majilisu kwa duhenda na lewenu ngaru wa unangu wa endarume majilisu salamu alaikum tangwe la bangazo la hsx ursenk amali namna ikawu ngamzi onao usiku wa lewenu ya tarikhi ya lewenu mamuzina ni ya humuzi wa juliet mazuzi na shirinadaru umji wa funguni ya namna mwonao waze watu hoti pia kwa chimidia ambu nzima au shangiria ya majlis ya hei kazi watu wanzani watu fundi watu ikawo yoparali mbadi maborea kwa mjilisu mbusa kuzamba andoka ya majlis ya kazi nukweza mnainu bato waze wa hatu wa juba hasibabu ndi ila malezi nezila ntwabia na ulamuku watu na sina kundi watu hena mnaikawo ndoko ujibalia isongesa wa mjua funguni guliwai na mnainu funguni wa una magari mara ruja mane ni magari banabali hausojushi na kundi watu kasi na mfumo banu wa funguni wa juba hawinda wa juwe handrazi wajue fikira kufundi watu mana mabaka kufundi watu yeti kufundi baki shee kufundi watu habia imanzani wa mjua wa funguni kamili hai nukuta kule sipia ukaramu ndi manaka wafunguni wajiumbu banu wonti pia hamji na hatu wanroza de wawirazi motasi hausangiri ya fundi zinu mizumu makana kama tabinu tudani hena mna ujo upata hena mna ujo uliwa zindizo fundi ya pata kumjua kundi wazili makadru ranzili mashababi ranzili wanazioni wawanu hawenda hawashangiri fundi watu ndi manaka ya majiza fumuna unasakuna mjango wa roka jende sana mgonu ka hata ya sojo saliwa wawati pia wawaha ama koti wawaha juba wawaha dekle wawaha busti hawashangiri ya fundi watu Dapat ngah dom kamu fikirkan, zenongozinu zingaro anro. Inde mana kah ngah rimjuza fikirkan, hewe hemulung dunia ina pasen jema jazinu. Helia jauh liwan jema jazinu. Baik jodoh jodoh cuma mereka kama tadinu tudani. Enam na ujau pasah, enam na ujau liwa. Kau pasah anro, kau jodoh liwa anro. Kau pasah naik, kau jodoh liwa. Bagaimana kata samsuri nikam nama? Sakono kasukan lewenu transisi anane. Gedenggon kudeni auto sakit ya fundi watu. Dapat ngah fikirkan zinji, nimlojingdoao. Yunde ma yunde ma ulama wadini donne shulinu yunwa fumbuni donne shulinu kamjoziona haruma wakati nenda wa salamu alaykum marhaba njini wangalizi mapija wale dawa la 565 fumbuni medianga rjo odana wakati wa satena ngarjona na haruma majlisi hiyo mjini sumbusa abonga mjoka na ranzile makati ndani wayo kartula wa umonisani yezi habari rjundao haruma ile dawa la 565 fumbuni media na mafale tuzale kwa kutekelezwa Mudi, it is here. Bua. It is here. Barora, onde está? Sorry, que a pai não tinha nada. Marhaba mejini wangalgarone mzee ngevanu Gamuna we mzee tuwe ngevanu kwezi Atagoja ulana Hawi Kanyi presesha mtuwa ya richa kambore ya one mtuwa watuwa Kujalala nizo Marhaba mejini wangalgarone mzee ngevanu kwezi Marhaba mejini wangalgarone mzee ngevanu kwezi Marhaba mejini